Ten. Kuna mahali kidogo nimeona tabia mbaya, umeona? Ama wewe ni mtoto mzuri unange vitu kama hizo. Ah, one girl, it's a lie. Welcome to hashtag Social Friday, where we start your weekend on a weekday. Why do we, by the way, mbona huwa tunaanza week? I'm already tired. That's a valid swali. Why do we start a weekend on a weekday? It's ni furahi day. Now we bring the vibe. Tunaanzisha weekend to fit ya. Very good. Tugea makofi, good job. Tunauliza nini kwa mtandao? Pale kwa mtandao tunauliza. Mapema ndio best kwanza. Tunataka tujue maoni yako kuhusu the possible ban of Muguka. Aha. Pia stories za jaba tutaacha. So watu wanatuambia nini? Kuna jina ni ngumu. Anaitwa Espanola Jeremiah Khalifa. All the Mexican ni nakaa ngumu. Asema good morning. Good morning. Emanzitika betika. Wewe tulisema ukiona foro una pause hivyo. Anasema ako ndani. Hebu pause hivyo. Yeye alikuwa wapi huyo? Wewe pause. But he's nailed it though. Ameshika sibiti. Nailed it. Kuna Chris DM Kardinali asema show ina ni nice kwanza ikifika kwa doba za Kardinali na sketu. Mhm. Ako poa. Mm-hmm. So dijicheza kama wewe. Mhm. Akiwa na mpoa. Aha. Kuna picha. Pause. Kuna, sisi wote ni Kardinali. Pause. Na karusha picha na mpoa pale. Pause. Ngoja. Wait. Mimi ndio nachukua selfie. Aya, peep. Yeah, kwa hiyo design. Peep. Nivu. Vizuri. Amejiekelea ile kofia tu sina. Munene Rama Rao anasema good morning to Vincent Ogutu kwa pamoja. Alexa Bliss, keep in touch to Friday. I continue and watching. Anasema imefanya vijana kazi hakuna kufanya, mawazo yote yamepotelea hapo. Hiyo ndio Muguka. Mm. Snoop Dogg anasema Snoop Dogg OG, anasema rada waku. Pia. Manadrila Munga, tuko locked tukiwa Juja, kama ni mwachilie za Brooklyn Boys. I agree with you. Rajis. Nimsikia. Okay. Dani kama wasema morning wa ni Deno kutoka. Morning. Kwenye topic jaba lazima ikue ban kwa sababu ya kuharibu vijana kwa ghetto. Ale Kings Jeshi asema we count him in, tuko na Edu Dranera. Morning to Arnold Walker, kisiwa collect ni mchezaji wote za Ska Kardinali. Tuko na Hemstone za Kansama Val, hii sauti yako unirudisha huku kila asubuhi. Stop it. That is Hemstone Jack. Mimi vikie, mimi jaba isiguzwe. Nataka watu kama wewe bwana, mujitetee. Kwa just. Hemson wa Narok, kuna Steve Chelsea, anasema watching from Arumoro. So pale on Facebook, page ni Y254, and pale keep on commenting. Hiya guys, by the way, kama mjui, my boyfriend just got signed to Real Madrid. So congratulations. And if you don't know my boyfriend, his name is Kylian Mbappe. I'm very proud of him. Yes. Ama mkona maswali. I'm ready to be very violent. Hashtag is Social Friday. Please do keep on sending in your comments. Tuambia unataka kusikiza nini. Unashasikia mtu ametisha Brooklyn Boys. I am here kuchuna raji za kikata. Unataka kuchuna na said gani nisikumize. Usifaint. Kabla hiyo. Kumayu ino ni gathoni. I got tuned in from Max. The show is late. For me, I also think Muguka should be banned. Because how can someone be sitting down the old chain bitter leaves. Sasa kama watu wanakula mambrenda. Mnakula hizo mtaiku. Bisho watu Eman James representing 001. Sama ni mchia zengo my Vanessa by Nightboy. Good morning. Edwin. Sama hiyo jaba waban kwa zata. Mbuzi hali Muguka. Kai, kuna aga kabla wendele, kuna aga video. I think it was supposed to be funny, but unajua watoto venye wako innocent. So mtoto mdogo vizuri, ametuma kwa duka, aende akabuy sukuma. Vizuri, na akapewa pesa, na akaenda. Mtoto mwenyewe alirudi na Muguka. Si niliambiwa, si ulisema ninunue mboga. Ndio yeye amekuja na mboga. Imagine pesa ngapi. My lord, I want. Anyway, without further ado, umesema tunakupata wapi kwa mtandao? Type RAJYZ, what is the DJ? Tunipata ama at Infusion Boys. Na tumesema tonight. Tuparane Kavali, Twisted City. Balance tu hapo.
Mm-hmm. So tunatoka hapa tukienda hapa ama tuna time tu. Tuchezea tu hapo wewe. All right. Without further ado, we're going to introduce our guest. Gentlemen, good morning. Good morning. Hey, bona sasa mbonda. Mbondi eraji. Juali. Me, at least, give me a smile. Oh. I want you to move just like a baby step this way. Yes, mpendane. Kwa ni mpendane? Atuko na stories a jab. Ah, I like that. Wanza na weo naitwa nani? Naitwa Washington. Mm-hmm. I'm a Queen's budget. Mesike tu budget. social media anjulikana kama Kings Budget. Uh-huh. Kazi wengi wananijua kama social mkuu ama Washington Ndongo. Mhm. Yeah. Okay, na wewe? Jina za mtandao ama zaidi? Za M-Pesa pia. Oh, za M-Pesa. Mm-hmm. Halvine Maundu. Mhm. Hiyo ni jina ya ID ya mwisho, alafu social media Halvine Miz. Mm-hmm. YouTube, Instagram, Facebook, TikTok zote. Mm-hmm. Isipokuwa Snapchat. Uko Snapchat? Isipokuwa Snapchat. Oh, okay. Mm-hmm. Mkuu dhani Snapchat kuna jina lingine. Siko huko siko. Toa simu nyo. Jokes. Aha. Aya nana toa guys. na sitaki kuona app peke yake. Nataka kuona kenye umekuwa kufanya. Si kuna sijakuwa ati but nitakuwa ati. Jomo nisikia sasa nalipo. Nisikia tena nalipo. Wow, okay. So, all right. Sasa kuwa ati sasa. Aha. Please explain to us hiyo trailer tumetoka tu kuona just right now. What's it called? Aone ya kina nani tumeona, tumeona sura yako, unafanya nini hapo, and what other capacity you hold? Maybe I'll start with you. Okay, the film inaitwa Maximum Lies. Mm-hmm. Maximum Lies ni telenovela. A Kenyan telenovela. Wait, kama Alejandro? Yeah. Uh-huh. So iko na episodes. 7 episodes. Uh-huh. And in those 7 episodes, tume manage ku upload 3. At the moment. Yeah, so bado tunaendelea every week. We are uploading one episode every week mpaka tufikie the 7th one, mm-hmm. which is the season finale, yeah, season 1, mm-hmm. then tuende season 2 sasa. Mm-hmm. Yeah. All right, so if I was to ask you loosely, Alvin, yeah. Kama, mm-hmm. when I hear, okay, I'm not, neza confess kabla niendelea. Bio bio. Okay. Confess. I'm not really a very big fan of Izima Alejandro. Ama wewe kuna show wezi kosa kuona usiku. Usikwe mshai bana. Niliwatch enzi zake. Enzi za Some of Paradise. Unaona hata sijui Kenya rasa. This is a kitabu. Zuko zina kuna yes. Why? What was your favorite thing about them? Kabla ni confess. Eh. Au kautamuka. Tendele. Wewe ilikuwa tusema tulikuwa tu wewe. Ilikuwa tu wewe tu fulani. Aha. Mm. Ilikuwa nafika ni, hey, tama nisangala. Nesara kosara na mtu. Kenya mzimi na watch. Kenya is watching. Hey, KVC. Yeah, I'm not really a big fan. No, nonga script ni same. And since I know you're a script writer, mm-hmm. I like to be challenged. Nataka kuona kitu ni say, no, wacho ujinga, Ivo. So, is that what we're expecting from this particular series or film? Ama yes. Unatupea to the same thing. Mutu, there was a boy who fell in love with a girl. Oh, the girl fell in love with her twin brother. Ama sivi kazini yake. Sikia, akamtesa. Kidogo mtu akashika mimba. Oh, eh. Okay, nini, Maximum Lies film. Ni, okay, series, acha si film. Series, inajaribu kurelate na hizo relationship stuffs. Mm. But sasa si ile direct. Sinuona ndio kwa sababu tumipatia jina Maximum Lies. Mm-hmm. There's so many consequences and zina come na mistrust. Mm-hmm. Yeah. Si ati ni direct ati tu mnapendana, siji mnaachana, inaisha hivyo. No. Nakuja nikapiga slap rajis. Pwa! Si hiyo. Nasonga na slow-mo. There is so much in that series. From the start to, from episode 1 to episode 7. Uh-huh. Kila episode, mm-hmm. ikona drama zake. Mm-hmm. The moment tu kwa hapo, each ni around 20 to 30 minutes each. Mm-hmm. So, ukiona tu ya kwanza ukiwa hapo three quarter. Ah, kwanza hapo kwa bare. Wait, sorry. Eh, hiyo ndio bare nilikuwa nasema, ehe. Sasa hiyo bare. Just to practice. Rajis, come to practice. Ushaya watch movie na mtu kusema anataka kufanya kama hao. Acha tufanye Rajis. What happened? Was it staged ama ilikuwa ya ukweli? The ilikuwa scripted. Sawa ilikuwa scripted, but uh-huh. slap yenyewe? Slap ilikuwa edited. It was so just a fake uchungu. Out. Yeah. Nikawa venye naweza kuja nikuambie, tusimame hivi na wewe. Uh-huh. So kamera ina kuona huku nyuma. Uh-huh. Then mwenye unapigwa kwa hivi. So
unajua saa msemo mwenye anaona tu na tu mkono imeenda hivi. Then unaweka hiyo effect ya slap. So like tunajaribu ku avoid hiyo kuumizana ya ukweli in the film, like usiumie ukweli ukiact. Ndio maana inaitwa telenovela sasa. Mimi sitakuumiza. You on a mission. Mimi ni mdogo bana. Ona venye mimi ni mdogo, mimi sikukuumiza. You on a mission. Umeona? Hizo mavitu zote drag kukasirikia. Continue, sorry, I'm having way too much fun with this. So before the stop, you were telling us about the film, the series. Siulona, the series ikona 7 casts. So there kuna the rich, kuna we have the poor, we have the employee, the employed. So many people, we have bad friends, good friends. All those wana relate, wanajaribu ku combine. Then we bring the maximum lies series now. Yeah. Alright, Washington, when you were directing, because you as a director, vision gani ulikuwa umeona? Maybe niambie, is there a part where his script and your vision in directing zilikosana tu kidogo, and how did you overcome it? Okay, tumefanya film mbili sasa. The first one ilikuwa inaitwa The Roundabout. So what we are trying to bring out of Maximum Lies, tulikuwa tunataka tulete something improved, na it's a different one. Ukiangalia The Roundabout na Maximum Lies iko na difference kiasi, but when it comes to mambo na shooting, mambo na editing, it's another level saizi. Saizi iko top notch, the cast ilikuwa different. So tulikuwa tunataka tu ku bring out a lot of creativity kwa Maximum Lies. Yenye mtu aki watch Maximum Lies at I feel. Yeah. Is it based on true events, Alvin? No. Really? True events. But the script writer si ni mimi sasa. Nilikuwa najaribu kufikiria relationship ni kitu inahappen kila siku, si ndio? But sasa si ati relationship ati ni ile ati wewe unapendana na huyu na iko tu hivyo. No, like tunajaribu kuleta hizi dramas. So hii series kitu ilileta drama kwa hii ni long distance relationship. Hiyo ndio ileta shida venye unaweza kuwa unafanya kazi hapa, then your boy anafanya kazi Nakuru. Na unajua that time hiyo ndio okay. Okay, that's not the main idea, but hiyo ndio sasa the cause from the episode 1. Ndio hapo sasa ndio drama zinaanzia. Then so far tumefika episode 3 ku upload. Still 4 more episodes to go. That is season 1. Then we have season 2. 10 more episodes to come in season 2. Yeah. Sasa tupatie teaser ya episode 4 jamani ni kidogo tu. What's your favorite scene on episode 4? Ana washita anaangalia tu. Naona watu wawili hao. Kuna huyo msichana amevaa blue. Ana cheat na hao ndio cheaters. Hao wili. Okay. Umeona hao wanashikana kwa kitanda? Hao ndio cheaters. So episode 4. Sisi tunafurahi very different things. Mimi niko kwa bare, wewe uko kwingine. So episode 4. Tuliacha episode 3 tuliacha audience ikiwa inangoja the real girlfriend wa that guy called Max, ni mimi. Alikuwa ameanza kucheat na this lady here. So audience wanangoja huyu dem akisha rudi what will happen. Sasa hapo hatutaki kuambia like wataipata sasa kwa sitaki kukupatia movie ya 25 minutes in a second in 15 seconds. Okay, so hii ni film ya pili tulifanyia. Kwanza ilikuwa inaitwa Roundabout. Content ilikuwa sawa, like unatumia msia na kuambia hey, content ilikuwa best, lakini hapo kwa production kidogo mliuma inje siji kamera mlikuwa umeshikiwa na mlevi tu, mtu anaona kamera inatingika hivi some points ji mara masikia sauti ukisikiza see effects unajua production mainly for students. Okay. Like, hakuna mtu anafanya production ako more than second year kwenda juu. Okay. From the cast, editors, director, we have the script supervisor, anaitwa Rickson. Then we have 2 videographers. Tuko na DOP, director of photography. Tulikuwa na sound technician. Ni huyo mwenye ametupiga picha sahi? Si huyo hatujakuja na huyo ako mbali sahi. Yeah. So but ameteka incognito. Nimekuona bro. Iki production yote imefanya na students. Yeah.
we are trying to kuingia kwa hiyo field ya industry Kenya. Okay, my second last question. Previously, mimi nilikuwa na act kwa stage. Na kuna two scenes fulani, you really cannot fake. Kwanza unajua stage ni real time. Yeah, at least mneza edit mbio mbio, mweke effects, mutanganye watu. But when you're on stage, there's some things you really cannot get away with. So, this team is teamy ones, and you mnafanya aje? Is it still edit? Well, mbona mnacheka though? Mbona si? It's like the editor, I mean, director is with him. Is part ndo zina kumotivate? Zinafanya ubambike? No, mimi nimeuliza swali because I've been there. Like, sisi tukifanya, tunaguzana, but tuna exaggerate, but yeah. There's contact. Juu sasa, tuna exaggerate, hakuna nini real. Umeona nini hapo? Utatoka na mpoa hapa at the end of the day, even though akina nani ufanya. Hapa kuna mtu ana date mwingine kwa hiyo. Tuko tu bado season 1. Si hata wewe umesema hivyo. But tumemaliza kama ni story na kushoot, tushamaliza. Mm-hmm. So venya sema tumemaliza na tujiona mtu akidate kwa the cast. Hapo katikati yao. Labda wanafanya chini ya maji bwana. Eh? Labda wanafanya chini ya maji but hatujijua. But kufika kwa film sasa tunafanya professionally. Hiyo scenes zenye zinataka mtu akoe in contact na mwingine. Lazima kwanza mtu akue na hiyo concept akubali kwanza. Na akikata na script ina demand na wewe ndio script writer. Sasa before that waga tunatuma script, kila mtu anajua what the script entails. Na nikikata utani replace. Itabidi sasa juu. My lord. Acha niulize right is it. Script ikisema mpe mate. No, eh? Tunafanya hivyo. Wewe. Tunafuata script. Wewe. Ama uende home. Wewe. Hold it. Wewe usinisaidie. Okay. Unaharibu bwana. Eh, imagine sasa unachukuta kwa scene ya kuna contact na ni steamy. Unaweza kataa ama unaweza for the sake of job. Ama wewe hiyo ndio part nangoja sana. Tafika sana. Hey. Umeshinda kipractice ila zingine ujui bana ni tu. Kwanza hata mnafanana shati. Yeah, unaona? Yeah. Mhm. Terenten. Aya. Mm-hmm. Tukimaliza nataka ukiniambia ukiangalia Rajis na unataka kumcast kufanya kitu. Mimi nisha castiwa by the way. Atakwambia baada. Anavyoambia. Nisha castiwa. So, oh eh, unaona venye yes. I want you to look at him and then imagine if you're going to start a new series or just even put him here on Maximum Lies. How would you cast him? Tukianza hapo kwanza na tuanze na looks. Uh-huh. Tunaweza sema kwanza. Hapo tunaweza mpatia hiyo part ya Max ya kucheat. Mhm. Sasa mimi bora ule. Alafu venye si unasikia yeye mwenyewe amesema yeye ataamkia hapo kwanza hapo kwa contact. Asubuhi na mapema yeye ndo anafungua set. Sasa I think your character itamfaa sana. Uh-huh. But pia kuna tunafanya watu audition seti. You just come alafu tunakuweka then utatu disappoint. Sasa kikuja tu kufanya ndevu hivi. Alafu mfanya makosa muingize msichana kwa panel. Kuna vitu different before mtu tukubalia ingia kwa set. Uh-huh. Unaweza kuwa we ni mkali ku act but relate na hiyo script. Sura inakataa yani. Ama sura yako pia. Ni kama tu ukiwa primary ama Sunday school. Kuna ule mwenye alikuwa anapewa act kama shetani tu. Na kuna mwenye alikuwa na act kama angels. Huyu naye kuna baadhi ya alikuwa anapatia maskini. Hadi leo mashi inawapiga tu na charanga. Wewe. Haya mwambie basi hiyo part ulikuwa umesema utanicast. Me I feel judged by the way. Huu ningemweka kwa hii film. Ningempatia role ya tungempatia role ya msi anaitwa Newton. Newton kazi yake ngine? Ni huyu. His character is how? Ni bad influence. Like ni mpole lakini bad influence. Ah, mbele watu ni mpole. Yeah. Very calm. Ningempatia role. Like yeah, looks are deceiving. Cheater. Siasha sema. No, ni yeye amenipea. Mbona nakaa kuchita? Ah, sija sema. Si umesema tu tunaangalia ile. Surely. Nakaa kuchita. When I'm loyal. But me ingefika kama ni kwa Val ningempatia kwa a friend. A friend. Ama
Yeah, unaweza kwa friend ama if we want to be more creative, tunakupea ukwe maid. That I would do. Hapo naweza, by the way, unaniongelesha vizuri. Yeah, juu in this nini film, tulikuwa na our maid alikuwa anaitwa Lulu. Mm-hmm. So Lulu alikuwa na watch out, but hako na ile courage ya kuspeak kwa madam kumambia, boss ana cheat. Mm-hmm. Yeah, so mi naweza kupatia hiyo role. Thanks. Yeah. Story na kuheartbreak watu, by the way, Shualvi. Mm-hmm. Ni script. Hata mimi nilipewa. Hata mimi nilipewa role ya kucheat ningedu. Uh-huh. Although mimi ndio script writer, lakini sasa ningefanya. Okay. Ilibidi tu ni cheat. But ni loyal. Uh-huh. Yeah. Ni loyal. Unajitetea kwa mtu na watch, guys. Umesikia, Alvin is loyal. Wewe mtu umesikia ni loyal. Eh, bana, ni TV tu. Mm-hmm. Okay, this is last ya ukweli. Nishaisikia, I don't know if it's an us thing, like Kenyans, ama sijui, it's just an acting thing. Nishaisikia mtu anapigwa kwa supermarket, juu role yake yenye alikuwa na act, alikuwa mwizi. So ushaipata mtu ako very convinced na kile unafanya hata akupendi. Shule tu kwanza. Tumesema primary audience ni campus. Mbona unarusha swali? Tuende uko kwa screen. Hata director. But tuje kuwa na a lot of stories apart from Jack. Mm-hmm. Jack ni the guy in the film. Mm-hmm. Anajulikana kama Ryan kwa film. Mm-hmm. But ukikuja nje, a lot of people ame perceive kwa msea anataka ku anapenda madem. Mm-hmm. Anapenda crew and relationships. Mm-hmm. Of which it's a different perspective na Jack. Jack is a cool guy. Mm-hmm. Ni mse ananga story mob. He's a friendly guy. Mm-hmm. So unapata kwa group anatuambia, manze nimetokea place fulani. Nimejaribu kurusha mistari bana ananiambia tumeona film. Oi. So inabidi ameji ame convince watu. Uh-huh. But unajua wanasemanga appearance ina judge mtu. Uh-huh. Before people know your character. Uh-huh. So unfortunately watu walijua character different ya film. Uh-huh. Yeah. Pole. Sorry. Hata nisiongea. Pole. Mm-hmm. DJ ushaipata unatreatiwa different. Kuna time tuliambiwa starter pack fulani ni uko ni DJ. Sijui. Madredi. Ndevu. Yeah. Uh-huh. Mm-hmm. Kwanza hapo kwa DJ photographer pia aliingizwa hapo. Sina tu kipost msichana. Hatujui kama ni wako ama ni like unasema wewe ni photographer. I'm just asking, you know, deal na watu usiku. So, hi DJ, please play my song. Swali ni gani hapo? Swali ushai jikuta unajaribu kujitetea lakini haikuji. Can't relate. Mans. Fortunately. Sorry. Hey, so sorry. Sorry. Clearly he's gifted in his ways. All right. Yeah, Mwisho, what would you like to tell the people? Tell us when to expect it and where to watch it and how to find you on social media. YouTube ndio main platform ya hii film. Mm-hmm. Bado hatujapata chance ya kupenya kwa Netflix lakini sasa tuambie ni wapi YouTube. Eh? Halvine Miz. Mhm. Yo, Halvine imeanza na H. Mm-hmm. Halvine Miz. Mbona ume remix jina yako? Ni kukua unique. Oh, sorry. Kila mtu anaitwa Halvine. So unaitwa Halvine. Halvine. Sorry, sawa. Halvine. Okay. Mm-hmm. Uh-huh. Washington? Yeah, mimi na Zambia watu tufuatilie pale hivyo YouTube at Halvine Miz. Tutakuwa na upload every week and then we are planning pia kuanza our TikTok page ama account ya maximum lies. Mm-hmm. Alafu tutakuwa na pia tuna change tukishoot tutakuwa na change jina so that our Ala? Fans uh-huh. wako wana relate na what we are posting. Mm-hmm. Yeah. Alafu kwa watu wote wenye subscribe we want to appreciate and say thanks. Mm-hmm. Kuna watu pia wame play a bigger part for us to be here. Mm-hmm. Ama for us to reach where we are. Mm-hmm. Kuna a lot of people wenye hata ukianza ku mention hauwezi maliza. Kuna kina Movin, kuna Hemston Jack, of which Hemston Jack aliniambia nikwambie he's your biggest fan. Stop it. Yeah. Msalimie sana. Yeye ndo amekwambia saizi I think anapenda sauti yako. Oh. Oh, thank you. So we have a lot of people wenye ameput a lot and we also invite watu wanaweza taka ku sponsor our film. Wanaweza taka kuendorse our film ama cast, we'll really appreciate us what any must today. Mm-hmm. We're trying to create something and kuacha idleness too, watu will learn something. Mm-hmm. Yeah. Na hapo kwa stories za Jaba, Mogoka, mmesema tuache.
Simuingize Muguka kwa script bwana. Ona venye natrend. Haifai kutolewa juu tutaitumia kwa hiyo film nyingine. La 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 is kweli go. Ngoja kidogo. Alafu atoe after tumeshoot. Golden. All right, thank you so very much Washington and Halvine for coming. Yes, please check out Maximum Lies. What we're going to do in case you missed the trailer, we're going to play it again right before we go to the music. Is it okay, Mr. DJ? Yeah. All right, hashtag Social Friday, where we bring your weekend on a weekday. Unataka ku explain. I want to bring out something different. But Sulku mesema you can just leave her for me. Zilikuwa fake promises. Let's make something. Let's cook something. Lulu, sio hivyo unadhania. Niaje. Sio hivyo. You know all men are just the same. So, ako sio. Baby. Guy. Shindo kuficha white, I see ni sexy na lipu kibite. Girl, you love be on star right. Don't you know this, hakuna haja ya kurash night and tonight.